gari ya petroli kama mnavyoona inawaka. Hapo hapo fresh hiyo haiwaki tena. Zima gari. Zima gari hapo fresh. Bora kwa mwoga mwoga tunafikia. Eh, kama mnavyoona jamani. Kama mnavyoona jamani, New Force Sauli. Zinawaka na gari ya Kinyarwanda mafuta. Sio poa jamani. Ah. Jamani sio poa. Sio poa kabisa. Eh, na njia imefunga ruvu. Eh. Hapo moto paka uishi nafikiri kesho tutakufa. Fire wanaunga. Eh, fire ndo waunga jamani mnavyoona hao. Wanaunga fire. Eh. Kwenda kuzima huo moto. Gari zimegongana. Gari zimegongana ta. Jamaa mwanzo angejua angekata hozi ya roho. Da. Ile gari ya mwanzo unajua Kinyarwanda mwanzo jamaa angejua angekata hozi pale. Nimemwambia mbele wakati. Akate ile nani ile kampana pale atoe ile nani. Atoke kitu cha mbele. Eh. Ngebaki tela. Nimemwambia toe hozi kabisa ile. Nilikutani kuna vuya wa essence nikamwambia toa hii hozi bwana. Akatoa. Akakata. Akabora. Eti lazima trafu kipafike. Haya ndo hao unavuna. Aita aiwezi maji kesha ndogo maji aiwezi kufika. Naona shida inakuja kuwa vitendea kazi.